Mchezo wa vishale wa ujirani mwema unaohusisha wananchi wanaoishi mikoa ya mipakani mwa Kenya na Tanzania, licha ya kuimarisha mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, umekuwa sehemu ya kuongeza mapato kupitia utalii wa michezo. Wakizungumza wakati wa mashindano hayo jijini Arusha, baadhi ya viongozi wanazungumzia umuhimu wa mashindano hayo. Kwa majina naitwa Joseph Innocent Mbwiliza. Mimi ni katibu mtendaji wa chama cha mchezo wa vishale Tanzania, yani TADA, na niko hapa kwa ajili ya michezo ya ujirani mwema kati ya nchi ya Tanzania na ndugu zetu wa Kenya. Michezo hii imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka kati ya Tanzania na Kenya kwa utaratibu ambao umeandaliwa na kamati ya mashindano ya hizi nchi mbili. Niseme tu kwamba michezo hii imekuwa inatujengea uhusiano mzuri kati yetu na Kenya, hususan kupitia mchezo huu wa vishale. Tumekuwa tunapata marafiki wapya kila siku kunapokucha, kwa sababu kama kauli mbiu ya mchezo wetu unavyosema, darsi ni urafiki mpya. Kwa hiyo tunategemea kuwapata marafiki wapya, lakini na Wakenya nao wanafurahia kutupata sisi, na urafiki mpya unaendelea kudumu siku hadi siku. Changamoto ni nyingi kama jinsi ambavyo unaweza ukaona. Mchezo wenyewe tu pekee yake una gharama. Kuendesha mchezo ni gharama, kushiriki ni gharama, na mambo mengine mengi na yote ni gharama. Sasa hiki ndio kimekuwa kikwazo kikubwa kuzuia watu au idadi kubwa ya watu kushiriki mchezo huu. Kama TADA tumekuwa tunafanya jitihada za hali ya juu kuhakikisha kwamba mchezo huu unaendelea kuwepo na kuzaa matunda kama nilivyosema ya urafiki, mahusiano, lakini vile vile afya, kama jinsi ambavyo kauli mbiu ya michezo inavyosema. Jitihada zetu kwa upande wa pili kama chama cha mchezo wa vishale Tanzania, tunaendelea kuwafikia wadau mbalimbali ili waweze kutuwezesha hatimaye kutupunguzia gharama za uendeshaji na ushiriki wa michezo hii. Ni kweli Arusha wamekuwa waasisi wa mchezo huu. Nikizungumzia waasisi, maana yake wamekuwa na muda mrefu sana wakishiriki mchezo huu, na kinachochagiza kwa upande wao ni ujirani uliopo kati ya nchi ya Kenya na Tanzania, hususan kupitia boda ya Namanga na boda zingine ambazo ziko hapa, na hii imewajengea uwezo wa kushiriki mchezo huu. Mbali na Arusha, kuna mikoa kama Dar es Salaam vile vile mchezo huu unachezwa, mikoa kama Mbeya, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Mara pamoja na Singida. Lakini jitihada za chama cha mchezo wa vishale ni kuhakikisha at least mikoa karibu robo tatu ya Tanzania nzima iwe na ucheza huu mchezo. Lakini sio hilo tu, ni hata kuombea mtaala ili uweze kushirikishwa katika program ya wanafunzi mashuleni, hasa shule za msingi, ili tuwawezeshe walimu waweze kupata fursa ya kuwafundisha vijana wadogo hawa waje kuwa machampion wa baadaye wa mchezo wa vishale. Kwa majina naitwa Naim Mustafa Badri, ni mwenyekiti wa chama cha vishale mkoa wa Arusha ALDA. Hatuko hapo for DC, tumekuja kwa ajili ya kuendeleza kumwenzi mwenzetu ambaye alikuwa ni mhamasishaji mkuu wa mchezo wa vishale Arusha. Alikuwa anaitwa Zoeb, ambaye sasa hivi hatuko naye tena, ni marehemu. Vile vile pia tulikuwa tumempoteza hapo mchezaji mzuri sana katika mkoa wa Arusha, alikuwa anachezea timu ya taifa, alikuwa anaitwa Bi Suzi, naye alitutoka hapo mwezi wa 4. Zoeb alitutoka kama miaka 2 au 3 iliyopita, na tumeamua kumwenzi ili tujue, kwa sababu yeye ndo aliyeanzisha uhusiano mwema. Maana uhusiano mwema ni kujenga urafiki baina ya nchi jirani Tanzania na Kenya, na urafiki huwa inaendelea. Ndio maana huwa sisi kwenye kauli yetu tunasemaga that's new friends, manake marafiki wapya. Yani mchezo wa vishale huwa inajenga urafiki, na ndio urafiki huu unaendelea. Kwa hivyo hapo tulipo leo tumeanza mashindano, yameanza rasmi jana tarehe 12 siku ya Jumamosi, tunatamatisha leo leo Jumapili tarehe 13 mwezi wa 4. Na tukiangalia pia tuna mwenzi mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya utalii vile vile. Kwa hivyo wenzetu wamekuja hapa ni sana watalii.
Nikiangalia mchezo na mashindano yameenda vizuri sana, tunamshukuru Mungu. Tulianza salama na tumemaliza salama. Hakuna ugomvi, hakuna kitu kilichotokea. Na huwa ikitokeaga huwa tunajaribu kuyamaliza hapa wenyewe kwa wenyewe ili urafiki uendelee na undugu na umoja wetu uendelee kudumu. Wito wangu kwa jamii kwamba unapocheza mchezo wa vishale inakusaidia sana kuweka akili sawa. Ndio maana huyo mchezo huwa tunaitaga ni stress remover. Kwa mfano umetoka kazini, labda umetoka kugombana na bosi, au labda umetoka nyumbani umegombana na mke au mume uko nyumbani, ukija ukirusha vishale tayari unakuta umeshapooza mambo mengi sana kuliko kuendeleza ugomvi na nini huko nyumbani au ofisini. Kwa sababu huu mchezo huwa tunaanza na 501, kwa hivyo inabidi maxi zipunguzwe. Kwa hivyo unavyojumlisha ndio unavyotoa kwenye 501 mpaka uje upate namba ya mwisho ya kumalizia. Kwa hivyo tayari ukiangalia ule ugomvi inakaa nyuma ya kichwa, mambo mengine yanakuja mbele. Kwa hivyo ni mchezo mmoja mzuri sana haswa kwa vijana pia. Na mama alishatuambiaga kwamba madawa kulevya inaua. Hiyo pia kauli yetu, mbiu yetu ya mkoa wa Arusha ya chama cha vishale mkoa wa Arusha, huwa tunasema madawa kulevya inaua na tunaunga naye mkono. Ndio maana tunahitaji vijana waje mbele ili waje watuenzi na sisi, maana leo hatujui, leo tupo, kesho ya kesho hatuyajui, ili waendeleze huo mchezo. Mchezo huo wa ujirani mwema ambao hufanyika kila baada ya miezi mitatu, mchezo ujao unatarajiwa kufanyika nchini Kenya. Mchezo huu ni mchezo wa uhusiano mema. Uhusiano mema kwamba wachezaji wa darts wa nchi hizi mbili si kutengeza tu na kucheza mchezo wa darts, pia na kutengeza urafiki na undugu. Mchezaji wa darts wa Tanzania akitoka hapa na afike Kenya, amefika nyumbani. Sisi yetu hatusemi hata si nyumbani, is more than home. Tukifika hapa tumefika kwa hakika na tuko nyumbani. Mimi naomba tuendelee na hiyo, huku tukihenzi na kukumbuka Bwana ambaye tulianza naye mchezo huu. Mwenyezi Mungu amrehemu na aweke hiyo nafsi pali pema, wenye wema wapo. Mwisho nataka niwatangazie tu mchezo wetu baada hapo ni wapi. Huwa tunacheza mchezo wa uhusiano mema baada ya kila miezi miwili. Mchezo unaofuatwa utachezwa Elasit. Mimi kwa majina naitwa Yohana Jonas Guliku, ni katibu mkuu wa chama cha mchezo wa vishale mkoa wa Arusha. Na katika mchezo huu, shindano hili tulilonalo ni shindano la uhusiano mwema linalohusisha timu kutoka Kenya, majirani, hasa timu za mipakani na Arusha kwa sababu ni mpakani na Kenya. Tumekuwa na mchezo mzuri sana na ushindani wa hali ya juu. Tuna aina ya mchezo ambapo tuna categories 3 kwa kila section, kwa maana ya wanaume na wanawake. Tuna single, double na team game. Tukisema single maana yake ni kila mchezaji anajitegemea. Tukisema doubles ni wachezaji wawili. Tukisema team game maana yake ni timu inakuwa na wachezaji 4. Kama chama tumefanya jambo limeenda vizuri. Kwa wanawake wana kategori hizo 3 ya single, double and team game, na wanaume ni single, double and team game. Na kwa ushiriki hasa kwa Tanzania wameonyesha viwango vya hali ya juu, na hasa ukizingatia tumekuwa na mazoezi ya muda mrefu. Hivyo nazipongeza timu zangu za mkoa wa Arusha, zimefanya vizuri mpaka hapa tulipo. Washindi wa timu zote wanaonekana wanaweza kutoka katika mkoa wetu wa Arusha. Hasa ukiangalia pia tuna changamoto ya kuwa na wachezaji wanawake, lakini msimu huu wanawake wameshiriki kwa wingi, na ukiangalia pia wanawake kutoka mkoa wa Arusha wameshiriki na wameshinda. Kwa hiyo tuna ushiriki mzuri. Pia zawadi za mchezo huu tulihusisha na mfadhili wetu, mchezaji mwenzetu alifariki miaka ya nyuma, anaitwa Zoeb.
hivyo shindano hili limemhusisha. Kwa hiyo hata vikombe pia wamefadhili familia. Tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri na shindano limekuwa ni zuri na linaendelea vizuri. Changamoto katika mchezo wetu wa vishale, tunaomba serikali iendelee kutufadhili ama kututafutia wafadhili ili tuweze kuwa na zawadi za kutosha, hasa ukizingatia michezo ni jambo la kuungana na kuwa pamoja na inawaleta watu pamoja. Michezo iko ya aina mbalimbali, na sisi kwa upande wa vishale, kutokana na kumbi zetu kuwa sehemu za baa, maana yake ni kwamba tunawahusisha watu wote. Inawezekana michezo mingine isiwaguse watu wote, lakini sisi tunawagusa watu wote, na hasa mchezo wa vishale hauchagui rika. Next wiki tarehe 19 na 20 tutakuwa na shindano la wazee kuanzia miaka 65. Kwa hiyo tunawakaribisha wazee wote, wana vikombe vyao hapa. Mchezo huu yani uwe na uwezo wa kuona tu. Ukiwa na uwezo wa kuona na kulenga, basi unaweza ukashiriki. Kwa hiyo tunawakaribisha wazee wa miaka 65 na kuendelea waje washiriki, wana kikombe chao na zawadi zao. Kama mkoa wa Arusha tuko vizuri, tunasapoti mambo ya michezo, tunasapoti jitihada za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pia mkuu wa mkoa wetu Makonda tunamshukuru sana na tusapoti, tunaendelea naye vizuri na michezo iko sawa kabisa. Kwa majina naitwa James Matayo Sijaki, katibu mipango chama cha darts mkoa wa Arusha, na ndio msimamizi wa michezo hii ya uhusiano mwema. Tumekuwa tutafanya michezo hii kwa kila baada ya miezi mitatu, kushirikisha mikoa mitatu. Kwa mikoa ya Tanzania ni Arusha na Moshi na ndugu zetu majirani wa Kenya. Kwa hivi sasa leo tuko kwenye klabu ya Folk Darts Club. Mwezi wa 7 mwanzoni tutakuwa Loitoktok Kenya, na baada ya Loitoktok Kenya tutarudi Moshi. Kiujumla michezo yetu ni mchezo ambayo tunahamasisha watu katika kucheza mchezo wa darts, kufundisha, na ni mchezo ambao unatumia hesabu sana. Tunawakaribisha watu wengi katika kujifunza mchezo huu, na tupo tunaendelea kufundisha. Kwa kipindi hichi tumepata washiriki kutoka Kenya ambao wametoka Loitoktok, Ndarara, Taveta na Kajiado. Kwa Tanzania tuna timu kutoka Dodoma na Arusha kwa ujumla, kwa sababu Arusha ina timu nyingi zaidi. Toto jumla kwa sasa walioshiriki kwenye michezo hii almost ni kama watu 80, kujumuisha michezo yote, wa kike na wa kiume. Kutoka nchi jirani wapo pande zote, me na ke. Mwamko wa mchezo unazidi kuamka siku baada ya siku. Changamoto ya michezo ni sponsor. Watu wengi tunatumia mifuko yetu katika kuendesha michezo hii ya darts, lakini wenzetu wa Kenya wanapata favor kwa sababu wao wanafadhiliwa na vilabu wanavyotoka ama kampuni ambazo wanatoka wao. Nao baadhi ya washiriki kutoka mkoa wa Dodoma, licha ya kuwa mkoa huo haupo katika mikoa ya mipakani, wamefunga safari kuja kuchangamsha mchezo huo. Hello Tanzania, mimi naitwa Munir Al-Kaf, katibu mwenezi wa taifa mstaafu wa chama cha vishale taifa darts TADA. Tumekuja Arusha kutoka Dodoma. Nimekuja na timu yangu kutoka Dodoma ili kushiriki mashindano ya uhusiano mwema ambayo madhumuni yake ni uhusiano mwema baina ya Tanzania na Kenya, na washiriki ni vilabu ambavyo viko mipakani vyote. Ila mimi nimekuja na timu yangu kutoka Dodoma kwa ajili ya kusapoti uhusiano huu ili uweze kudumu zaidi. Kwa hiyo tumekuja hapa kama kutoa support katika mashindano haya. Japokuwa tumeenda vizuri na Dodoma tumefika mbali, of course tuko kwenye finali upande wa doubles. Japo singles na team game tumekuwa mbali kidogo. Tunaomba Watanzania watoe support zaidi katika mashindano haya, kwa sababu haya sio ya taifa. Haya ni kwa ajili ya uhusiano mwema tu baina ya Tanzania na Kenya, ambao vilabu vilivyokuwa katika boda zetu. Ila tunaomba Tanzania waweze kusapoti mikoa mingine kama sisi tulivyoanzisha kutoka Dodoma kuja kusapoti mashindano haya. Mashindano yanaenda vizuri na
wenyeji wetu ambao ni Arusha kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana na wamejitahidi kutokana na ugeni mkubwa uliokuja kama sisi kutoka Dodoma na waliotoka upande wa Kenya. Kuna vilabu vya Kenya vimekuja kama 8 vikishirikiana na vilabu vilivyopo hapa Arusha, na sisi tumetoka Dodoma kuja kusapoti. Kwa kweli wamejitahidi katika kutupokea na mchezo unaenda vizuri. Wageni wote tumeridhika, baina sisi Dodoma na wa Kenya tumeridhika na maandalizi yalikuwa mazuri. Kwa kweli tunawapa hongera sana uongozi wa Arusha Arda chini ya mwenyekiti wao Naem na uongozi wake. Kwa kweli tunawapa big up sana. Mara baada ya washindi kutangazwa na kukabidhiwa fedha taslim pamoja na vikombe, wameonyesha furaha yao huku wakihimiza wanawake wengi kujitokeza kushiriki mchezo huo. Kwa majina naitwa Alice Johnson Matsu. Ni mchezaji kutokea Tanzania Arusha. Tulikuwa tunashiriki mchezo wa ujirani mwema wa darts. Nimefurahi sana kupata nafasi ya kwanza kwa upande wa wanawake. Nimekuwa mshindi wa kwanza. Nawahamasisha sana wanawake wenzangu wasiogope kucheza mchezo wa darts. Kwanza mchezo ni furaha, pili mchezo ni afya. Kwa hiyo nawahamasisha washiriki kwa wingi. Kwa majina naitwa Jadida Ngare kutoka Kenya. Naishi pale Loitoktok na napenda sana kucheza huu mchezo wa mishale. Na ya kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa kunipa nguvu na kuniwezesha kufika hapa ndio niweze kushiriki katika michezo. Na ya pili ningependa pia kushukuru familia yangu kwa support ambao wamenipa hadi nikafikia mahali hapa. Pia nishukuru wenzangu, wanawake wenzangu kwa kunipa motisha na kunisapoti pia, na tukafanya kazi pamoja hadi tukapata ushindi. Ndio mara yangu ya kwanza kushiriki tournament na nimefurahia sana, na ningehimiza wanawake wengi wajitokeze angalau tuweze kupata mambo ya leisure. Wanaume huwa wanaenda sehemu, sisi wamama tunafanya kazi nyingi sana nyumbani, ama wale ambao tuko kwa kazi za kujenga taifa, lakini hatupati muda wetu wa kushiriki katika michezo. Kwa hivyo ningehimiza wamama wengi wajitokeze kwa wingi. Sio mchezo ambao unakwarusana na mwenzako, sio mchezo unatumia nguvu nyingi, ni wewe na bodi yako na mishale yako. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi. Kwa jina mimi naitwa Dr. Shabani Mwiru, natokea Dodoma, mkoa wa Dodoma. Tumekuja kushiriki mashindano ya ujirani mwema hapa Arusha. Tumetoka Dodoma tukiwa wachezaji 4. Tumecheza mchezo wa singles, doubles na team game. Tumefanikiwa kupata mshindi wa kwanza katika mchezo wa doubles. Mimi nikiwa na mwenzangu Anthony. Na ndio maana nina kikombe hiki hapa. Nimefurahi, mchezo ulikuwa mzuri. Tumefurahi sana na ndugu zetu kutoka Kenya na wa Arusha. Kwa kweli tumeenjoy kwa sababu tumemaliza salama. Na tumeahidiana kwamba tutatembeleana tena kwao, tumeenda Kenya na safari hii wakija Tanzania watakuja Dodoma. Kwa hiyo tumeahidiana hivi, tumeshinda. Wametushinda, baadhi ya team game wamechukua wa Kenya na singles, lakini singles wa wanawake wamechukua wa Tanzania. Kwa majina naitwa Florestine Antoni. Mimi ni mmoja kati ya wachezaji darts wa timu ya taifa ya Tanzania. Nimekuja kushiriki mashindano haya ya uhusiano mwema ili tuweze kudumisha uhusiano uliopo baina ya Kenya na Tanzania. Sababu Kenya na Tanzania ni ndugu, si wote ni ndugu moja. Kwa hiyo inapotokea mashindano kama haya ya uhusiano mema, tunajaribu kwenda jinsi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyotaka,
maridhiano, upendo, ujirani mwema. Kwa hiyo tunajaribu kumwenzi pia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri kwanza anayofanya ya kuhakikisha kwanza Tanzania tunakuwa na amani, na kupitia michezo, na yeye ni mdau namba moja wa michezo, amekuja kudumisha nia na malengo yake katika uhusiano mwema huu na majirani zetu wa Kenya. Mimi ningependa kukaribisha watu wote ambao wanapenda huu mchezo, haswa vijana, kwa sababu ukiangalia huu mchezo wengi kidogo umri umesogea. Sasa tungependa na vijana nao wajiunge kwa wingi kwenye huu mchezo, kwa sababu huu mchezo mara nyingi unatumia akili kichwani. Akili kichwani unachangamsha akili, kwa sababu ni mchezo ambao unahusisha mahesabu, unajumlisha, unatoa. Hata wakati una stress zako za kimaisha au za kikazi, ukija kwenye huu mchezo itakusaidia. Wakati unacheza inakusaidia akili kufanya kazi ya kujumlisha, kugawanya, unakutana na watu, unajenga urafiki hivyo.